nisaidie baby, nifanyeje? Unajua mimi nakushangaa sana. Ndio simu nimekuja kina kutoka out of mood. Yani nini? What's wrong? Ni kweli baby. Unajua bila wewe mimi leo nisingekuwa bosi hapa. Yani nisingekuwa bosi kabisa. Na ushauri wako nimekuwa nikiutetea kazi mara kwa mara. Ukinishauri mimi nafanya. Unajua upo unanichanganya sana akili. Na ninashindwa hata nifanye nini sikufichi. Sasa hapa ndo maana mimi nasema sasa nikuite ili unishauri tufanyeje sasa. Pona unakuumiza kichwa? Ifuna unashindwa kumvuruga, kumpigapiga, ukamtandika, ukamtemua. Unashindwa kumburuza akaondoka. Kwa si mjombake na si mkubwa. Ndio. Nikuombe kitu kimoja. Swala mimi la kumpiga na kumburuza kweli kweli naweza. Ila nitakuomba kitu kimoja. Wakati nafanya lile tukio na kuhakikisha nampiga kweli kweli na kumuondoa, inabidi uwepo karibu.